wenu makamanda Godfrey Akili, Ahmad Liwatwa na Yona Haunga. Ninyi ni kaka zangu na najivunia kuona Tanzania imepata wanajeshi bora na makini. Tangu kipindi kile tunahangaika pamoja kwenye gwaride, scout, maonesho ya ushujaa, mbio za mwenge na makambi. Nilijua tu kuna siku moja kati yetu wataibuka mashujaa na makomando. Ninyi mekamilisha hilo siku ya leo. Njia zetu ni tofauti kwa sasa, lakini safari yetu ni moja daima. Hongereni sana na Tanzania itakuwa salama yenye amani mikononi mwenu. Mungu awatangulie daima. Ninyi ni washindi. Ninyi ni jeshi. Sisi ni wa Tanzania. Mimi ni kaka yenu, Blooded Optimistic Machine. Bomb. Jeframso.